hizi mimi tunaenda siko sawa sawa pole pole unaweza nisaidia kandoo hivi enye tutatumia kosha tumigo maybe tungoje ndo chalengo natumia kufulia nguo hapo nje unacheka what's funny yabana kisi udaku but ai wewe ndio kovora paka cute texture yako ndio unafua ai Nairobi can't be me yaki babe babe ebu kam sasa unanipeana Haya, bado hamjamaliza Q-Tex? Bado, haki hata tutataka besen, ndo tutumie kuoshea mguu, but nimerealize hata tuna maji ya kutumia after hii. Aina shida, wacha nimalizie hizo napi, alafu nikatakate sukuma, nikandakande hiyo unga, alafu nikimbilie maji. Katotoka melala, mziunge na nguvu. Unacheka? Nini? Nini unacheka? Ni. Shida yangu hapa bro, haki ifuku kalio za paso, nuwendu nafanya hizi kazi zote za wamama. Ni. Mimi? Eh? Kukalio. By the way, babe, niko na pads za kwa hapa. Aki niko nimesa wako sizo pads. By the way, za kucheza players. Dela tumeteseka, na siyo kukaliwa tumekaliwa. Hakuna mtu amekaliwa hapa. Hii ni kazi anasaidia nyumba. Huo nadhania hizi kazi tunafanyanga hapa asubuhi mpaka jioni ni rahisi. My God, kazi mbili tatu. Kosha vyombo tuna nyumba. Please, mimi. Hey, nifike mtaani. Ebu ni wache. Tupatane ni kuchafu. Tavurugana kwa ile nyumba. Sasa unavuruga bibi yako sababu hajaosha vyombo hajasafisha. Ai, vitu mbili tatu. Hii na wewe ulikuwa mbeze mna watch ball ama nimekosea? Na ujue sio kuosha vyombo peke yake tunashanga vyombo. Ibu imagine bibi yako amke asubuhi, atayarisha watoto, awapeleke shule na vile shule za huku ni mbali wewe. Arudi, aoshe hizo vyombo, aoshe nguo, aoshe nyumba, apike lunch, apeleke shule tena, arudi. Tena ndio tunamtoa shule. Wadhani kazi ni rahisi? Na hiyo kazi yote unaona kama ni rahisi. Huwa hawaangalii. Huwa hawaheshimiwi. Anafanya hiyo yote, but huoni kana kazi. It takes a lot of time na halipwi. Lakini wewe unaona nikipata hajafanya. Yeah. Usinishike. Hatuwaheshimu. Ukitoka huko nje wewe mwanaume unajua kupika unaitwa chef. Unaanza kupika kwa mahoteli. Lakini kwako hauwezi. Ukitoka nje unaanza acha unaitwa janitor. Sasa wewe unaitwa beautician. The least you can do ni kutreat bibi yako mpakisha manicure, pedicure, fanya akae vizuri. Mpaka na Q-Tex job na pia nyumbani. Difference iko wapi? Dai. So mimi juu napika hapa sifai kupika huko. Ni nini hamfikiri yangi? So sababu unapaka si ni kazi basi ya wamama. Si mnasema ni ya wamama? Basi hiyo ni ya wamama. Kwa nini unaifanya? Hakuna kazi ya wamama na ya wababa. Fanya hivi, ukitoka pitia social hall, wako na baraza ama uende kwa chief baraza. Huko wanaongelea vitu ambazo zinaweza kusaidia. For example, kama juzi nimetata juu UCD, tukaungana na akina baba Kenodia. Saa hizi unaona UCD wanajenga pale kwa public utility. Wanajenga hawajengi. Sauti yako inahesabika. Enda kwa chief baraza ongea. Na ile issue ya maji tulitaja. Ndio hiyo. Maji kikuja hapa karibu. Sisi wote tutakuwa poa. Juu tunaendea gambari umepeleka mtoto UCD sijui wapi. Kurudi tukiongea na serikali ndogo. Sisi ndio kusema. Hiyo story ya baba manzee hata si mtaani kutumelia manzee. Kawangware korogosho jo. Ni tukikuja tatujenga. Ndio unachanuka. Sasa ukinuka rangi pitia hapo kwa chief baraza ama church ama ini. Pia na opinion yako at least it account. Ona huyu. Kai. Unaenda wapi? Unarashi unaenda wapi? Nitaingia kwenda mtoi shule. Mwanaacha ni muende. Jo wife mazi yako job kasoko hivi acha nichukue mtoi. So mtoi yako UCD mbali na ikileta wa karibu. Ndio nasema participate. Nitarudi I promise nitarudi. Hizi zipepete tuache zipigwe na hewa. Enda. We create time. Sisi tumeshamaliza makazi sasa we will create time ya kupendana. Uone TV. Sisi tumekalia na hapa na mapenzi. Ona nilisaidia. Angalia bibi yangu alifanya kazi nafanya kazi. We are able to buy such a TV. Jana lakini uliona lulu. Ndio ni mimi naona. Sasa Hassan mimi nimeshinda nimeona Hassan. Remote. We! Kimepack. Kwa hiyo ni nini? Umepack remote, we! Ni kama anaishi mahali, ni kwenye anaishi. Sizoea kuishi mahali remote.